kisoma neno la Mungu. Nitongea ndivyo vya ndoa soma ndoto ya ngai. Kitabu ya Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Hebu kuyamwa mbele ile kilungu chambe na mstari wa mbele. Maandiko yanasema namna gani? Maandiko miasiata. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Tomwa mbele ile ngai niwaambie tunaomba ndivyo. Kwa hivyo katika mwanzo wa kila chochote utafanya maishani kikiwa ni kutoka kwa Mungu utamalishia na Mungu. Kila kinafanya miradi mingi ikwame barabarani. Kila kitu maa miradi mingi ikwame asiani. Maana hiyo miradi haikuanza na neno kutoka kwa Mungu. Ndio miradi Yesu etiambe anaandika kuma kwa ngai. Nilisema nitaacha kuongea kuhusu uchaguzi. Kila kiongozi akiingia mahali pake. Naisha ngai kaone na yulua sakwani. Kila mtongo iwaone aliye katika nafasi yake. Na nikasema kila kiongo, kila mhubiri ahubiri vile anasikia anasali kuhubiri. Na nasikia kila mtabania tabanyondo uluku watona utabania. Ndio wale wanalalamika kidogo. Nikanalame walalamika kwa nini? Kwamba tumeimba uchaguzi kutoka mwezi wa 4 mpaka wa leo. Kana twini ndo sakwani kuma mwiwakana kidomo. Itambidi mzoe. Itambidi mzoe. Maana kuna mwanzo na kuna mwisho. Ndio mbe mwambele yona pe mominuki. Inshallah. Yes, ni lazima mambo ya kampeni ilianza. Nini mnaendelea? Situendelee. Bwana sifiwe. Amen. Mwanzo wa kampeni ulianza. Mwamililo wa kampeni waambie. Bwana sifiwe. Yes, unataiwa. Na tukaona katikati ya kampeni. Na tuone katikati ya kampeni. Tukapiga kura. Pa kuna kura. Na pale pale sasa tunakuja kilele. Na yuba utokita kilele. Jumaine. Wakele. Ambia mwenzako Jumaine. Bwana wakele. Siku ambayo tumeingoja. Bwana tuwakele. Mwanzo. Yes, unataiwa. Bwana ndio katika the mountain of governance. No, no, ni woke up to you. Katika omba no wa tongo. Katika kima. Katika kima cha tongo. Wewe. Katika kima cha tongo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ndiyo yule kiongozi. Ni wala mutongo. Ataka yongoza katika mlima wa utawala. Ukuli kutongo. Katika kima cha tongo. Ni nini tu mnasema na ni kweli. Ni wongo kwa zina ni wongo. Hakuna serikali ama mamlaka inakuwa pasipo Mungu. Pati utongo wika nao mamulaka mebaba tengai. Alegu wakati wakueka uo uongozi kwa mpango. Na hindi kitabiki ya utongo yusumu mpangoni. Munaenda chini tena. Mwezi ndi. Munaanza kujichangani. Mwembe ya kwebu ulani. Wala mnasema namna gani? Wala mwuku wa siyata. Kanisa kando na siyasa. Kanisa utewa wa siyasa. Aje. Ata. Mungu ni so senior. Gaini mulena muno. Akiwa na watoto wake kama Nicholas na wale wengine. Ena siyana chake na Nicholas na langi. Ache kiti chake cha enzi. Atie kulvina chake cho sume. Akuja kusumbwana na tumapepo. Ake kusumbwana na tumalimo. Praise the Lord. Tunausuia makusudi yake. Tunaalanusia kwenda kwake. Wewe nisikize vizuri. Tumapepo tule tunazuia makusudi yake. Tunausuia kwenda kwake. Ukisoma Ufunuo 12. Wasoma kwenye 12. Mtoto alipokuwa anataka kuzaliwa. Mwana leo endao siao. Alikamatwa na Mungu. Akwati wewe ndani. Na ndio nilisema kutoka mwezi wa 4. Hicho naweza kuwa mwe wakala. Uchaguzi wa mwaka unamhusu Mungu. Uzakuwa ni wa mwako au imhusu ngai. Angalia kila comment yangu kwa Facebook, kwa YouTube, kila mahubiri ninasema the outcome belongs to God. Soma katika YouTube yako kila mahali bonde na icheka na matokeo husu ngai. So many people try to question. Kwa wengi ingalame utakokulia. Ni Mungu gani huyo? Benga iwe bosu. Atatumana kutoka mashambani. Ukule manakume kuwea mbesieni. Na iwe ni ukweli. Na lile waniwa. Ambia mwenzako ni ukweli. Ea mwenzako ni ukweli. Ile alisema. Kila waiche. Mungu katika mashamba na Mungu menjini. Ngai kuwea kisiyoni. Ngai mundani na ngai mwese. Ngai mundani na ngai mwesieni. Praise the Lord. Praise the Lord. Yesu na ngai uwe. This word of God. Neto eno ya ngai. Must. Start becoming a reality in our generation. Then you put a bill on there. What are you going to say? Come on, praise the Lord. Yes, we are. In our time, we are reciting this word of God, just like Mother Karua. Mamaye alikuwa anasema ile kitabu yao. Ulo nasha ile bukulo. And I told her. Na namuya. Mama mother.
mother. Mama mother. Ishi kitabu. Ndiye buku. Na hii kitabu ikukatae. Na buku ile ule. Nimesikia mother unasema tu unaenda kivyako East Africa. Koti kule. Niwe mother unasema hizi kiwe kule koti West Africa. Iyo ni kelele. Usino kelele. Iyo ni kelele ya kukimbia. Usino kelele wa semba. Kama ungalikuwa na uwezo. Heko na ina utoni. Ulikuwa na ndai wewe ni mwanasheria mkuu. Unadai wewe mwenene wa mbea mwenene. Kumbe kuna wamama wengine wanamcha Bwana kina mother kama na wengine ambao walisimama kama wale wakunga na wakasalisha makusudi ya Bwana. So even without you Kenya can continue. Kwa nini wewe ni wewe umesoma peke yake? Ndio wewe usomwe weka. Na ukiwashinda wote. No kama shinda onde. You will meet me. No kama na nakwa. Lakini hata hivyo. Lakini una bailo. Ukienda kula East Africa. Kwa dipo East Africa. Utaanzia wapi? Mwambie leba. Kula kwako. Kula kwako. Silienda wapi? Inaendie ba. Watu wakisugu hawakukupigia kura. Andomaa kisugu mainao kuni akula. Alango nasema unaenda East Africa. And where with East Africa? Okay. Hata wewe au sina haja nikutumia upepo mbaya. Sasa wewe. Kelele kelele. Yavishi yavishi. Ikufuate kufuate. Hiyo ni kelele ya vishi kianda. Usiwe kelele wa mbidi sembete kebi. It is time for the lion now. To praise the Lord. You are one of the characteristics of a lion. Niwe so ndoma wa mudabo. Apigangi kelele kabla ya kula. Na luluma hata bonye. Akisha amalisa kukula. Amina kula. Man attacking disturbance karibu na yeye. Nunde kwenda mathena makumi na ake. Ananguruma. Aluluma. Ndiyo wanyama wale wako karibu wakimbie. Nika ina mweleza wa kumina keisembe. Kwa hivyo mother anafuwepo na royal fish. Akiendanga kuendanga kisimisio cha East Africa. Unatoka kwenye ukienda wapi. Watu wanasema East, West, North, wapi. Home is the best. Wende tenako. Amen. Unaenda wapi. Kama ofisi ya UN yiko Kenya. Hello ofisi wa UN we Kenya. Praise the Lord. Amen. Na unasema. East Africa kwani iko wapi? East Africa unaona kwa nini hivi? Kwani umesahau Kenya ndio? Ekitam, sema Ekitam. Ekitam. Eh! Ndio beacon. Ndio beacon. Ya Mungu kuamua. Yangai kuamkutwa. Kutaendanga aje Afrika. Kwezi ya Afrika. Mother. Mother we. Kimbia. Semba. Ukiendanga. Ulikalikangite. Mother Karua. Eh. Kimbia, kimbia. Likalikanga. Nanyi vishi. Yeah. Kuateni mother. Yes. Mkimika kwa musitu. Mabika kitaka. Narua. Temu. I am not your equal. Yeah. Yeah. This nation belongs to God. Yeah. And do nothing about what God has done for this nation. Thank you. Yeah. You better be want. No, nikabao kosa ukanyo. Well, tahadhari. You better be want. Kabao kosa tahadhari. And not you alone. Natiwa wewe ka. Your Excellency Kalonzo. Wina Kalonzo. From today. Kuma monde. I will not call you an Excellency. Nika kuita munele. Ninaondoa hiyo title kwako. Title sio na umia. Are you not ashamed? No, we're not. Even after seeing. Ole dina wakona. What great victory God has granted. Usigula munene nga yunenga nite. To this nation. Katika andino. Praise the Lord. Yes, unata iwe. You have been saying you are Christian. Well, upuidu alata we mukilisto. And then you una. Nesijui kwa nini muna ungelianga kwa mazishi. And yese muna ene ya madhikoni. Kalonzo likuwa kwa mazishi. Kalonzo na madhikoni. Alangu nasimama. Aliyo nkama. Unaanga kusema. Yambia kwa asya. Mimi si, mimi nitaka opposition. Yani ikala kanika opposition. I'm determined. Determined. I am. I want to pose a question to you. Ni endo kukulia kulio. You are 68 years. Wina miaka miango tamaduna nana. Abi ongeza kumi. Kuongele kumi. Iyo ni 78. Yesu ni miango mwanza na nana. Utakuwa mzee kushinda wazee wote wale wako Kenya. Ukela we mkuku ya tumeondela me Kenya. When 2027 will come. 2027 yuka. Ongeza tano. Ongele tano. Praise the Lord. Amen. Kalonzo kiaza we miaka jiena. Utakuwa miaka ngapi? Utakuwa unatema hivi. Ukaibu ya ujalu. Na mimi ni nashanga uko 68. Na nisenga we miango tamaduna nana. Na unashidia kwa mi. Ya wetu wewe ni mbisi. No wanda. Nguku ya kibisi. Yo asha matumbe. Nondo hakutinda yu kila angili. Yo kila angili. Nisi kiyani waka
kama. Nikesha kama. Kataeni mwito kwa Kalonzo kuanzia leo. I am the spokesman. I am giving the direction. Wakamba nyote niliwarudisha nyumbani. Na maisha iko kwenye kwanza. Maisha iko kwa serikali. Apitaka opposition na wewe Kalonzo. That is a declaration from Apostle Nicholas. And on behalf of the Kamba communities. Mutula Kalonzo. Wenda kukwatia niye. Ni wa makuweni. I knew about all this. Where one and Damuno, I there upon an while Yakulika Sadikalin, or Nakunen Wobutawea, Wobutanata, Isasha Vika, Nemo Wanya. Amen. Chakushughulikiwa na serikali. Serikali chametioko inahitaji serikali kubwa. Serikali nene raisi mosume. Yani nikumaanisha hivi, nikumaanisha Mutula. Mutula, I am commanding you and ordering you. Nikuyayapio, I ordered Mother Kome. Ninamuyaye Mother Kome. Betemwilo. Under the judiciary. Na mahakama. Third of this month. Matukwana duma mweyo. And the fourth of this month. Na matukwana mweyo. And I told them. Na mea. Assume go. Mwedi. To issue your verdict. Makwani ni maku. God already has said. Gayo already white. It is Dr. William Samuel Ruto. Dr. William Samuel Ruto. Go and pass that. And I'm going to get it. And they pass that. I'm going to get it. To begin the seven justice Makome. I told you from the president Uhuru Kenyatta ambaye ameondoka. Na kuna vize kumbe kwa musume Kenyatta umete. I told you don't go to the Supreme Court. Na kuilu kadika dika koti nene. Because that was the Red Sea. Nondo usuno kanga mutule. Are you not dead politically? Kwa ni wewe mkosi ya sana you? Tell us, tell the Kenyans, tell the world. Tabiyandi. What can you show? Uto na kuona nyachao. Katika taaluma yako. Katika utoika wako. Hiyo miaka yote. Ya kesu yonde. Unaweza onyesha nini? Uto naona nyachao. Andi sheki ile alifanya. Gajila ya ekiwe. Hata kama ilikuwa ya nyoka. Onele ya nzoka. Yani, wewe hata ni wakuomboleza. Wewe wakumetewa. Oyo ni Kalonzo. Ni Kalonzo. Maana hata andishei kama ilikuwa ya nyoka. Nundo nerage ya yanzoka. Akungawiwa sumu kidogo aleta ukambani. Onendayo wakasumu kanini ya itekuka. Ama ukambani kule famia nini? Hello ukambani kukune kiwata. Ulisikia Uhuru Kenyatta siku moja ukambani. Unaiwa Uhuru Kenyatta siyo mukambani. Alipa kuja vwake. Na wakia vwake. Alikuja hata kulala makuweni. Okia ndako makuweni. Alikuwa nakuja akirudi. Okia siwakete. Praise the Lord. Amen. And that is and that showed how Uhuru Kenyatta, you hated the Kamba community. Lakini utaona nyono Uhuru Kenyatta umenete ya Kamba. Usijue kwamba nukamanekana Mungu anaamuanga maisha ya dunia kupitia Ukambani. Ngaya aumasia utiwa Kenya kuzuru Kamba. Nimesema dunia. Ndio nde. Maana la Kamba community. Nondo bali ya Kamba. They are the Levites. Nene alibai. In the continent of Africa. Katika continent ya Afrika. That is why. Kiyo nika ketumi. In the 18th century. Katika century ya kumi ya nana. The missionaries. A missionary. When they came. Ela maokia. They entered through Ukambani. Maliki ilo Ukambani. And they brought light the word of God. Na maite chengi lendi kwa la angai. Praise the Lord. Yes, unata iwe. Praise the Lord. Yes, unata iwe. So when we talk about the Kamba. Kwa nina dulu wa. We are talking about the Levites. Look at me. Listen to me. Long brothers. Time has come. We don't even want to be taken back to the Ngema. We are saying Kenya is a family. Kenya ni family. We will all of us. We will acknowledge our little brothers. And we will call, we will pick them.
wale makabila ni wadogo Kenya. Ile ambayo ni Kenya. Wako na haki ya kusimamisha na rais na apite aende hata wale. Sina haki ya kumbata kusumbe na kabila na akasumbe. Rais hata akitoka katika jamii masikini. Wana musumbe mbapo afama mtamini. Ako na haki ya kutawala Kenya. Ana haki ya kusumbe ka Kenya. Kwa hivyo other formations. Kwa huma undu wangi maseobie. We destroy them. Kwa mala. We cancel them. Kwa matanzo. We say Kenya for all of us. Kenya is for us. Kenya ni nitu. And our children. Kenya situ. Praise the Lord. Yes, ma'am. So Kalonzo mshoka. Ho Kalonzo mshoka. Ni mimi msemaji. Ninyi mneni. Kwa hivyo kila mkamba anasikia wito wa Kalonzo. Kwa hivyo kama wewe wa wito wa Kalonzo. Ula yeye unayemjondo. Ula yeye. Ula wemjondo waishi. Ula wemjondo waishi. Unasema wakamba wewe utakaa kwa opposition. Wewe ikala katika opposition. We are not following you. Do you kuatia? I brought the Kambas home. Na inaatia kamba muswayo. I know the next level. Who level ilengi ni misi? Future ya wakamba saini wawe ndani ya serikali. O ni wakamba ni uwe katika serikali. Ati uwe. Amen. No. Amen. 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 O ni wakamba ni medwe katika serikali. Ah. Nisinua maro. Ata wawa ni wajaribu. Praise the Lord. Amen. Hapa tutaki mcheso. Tuende lao. Wana asifiwe. Amen. Ata wawa ni jaribu kuinua kasema tuache chini. Wana wana kile maza. Kuna upako wa amani. Sina kuna upako wa amani. Kuna upako wa amani. Mungu. Amen. Wanjaluwa brothers, God bless you. Amen. Anzaluwa zimu hindi. Hebo gani chini. Kweka la hindi.